Na migawanyiko, si tumejenga reli, si mabarabara ndio hizi tumejenga, si stima tumeunganisha. Sasa mimi nauliza nyinyi, si tuliungana tena 2017, tukaunda serikali, watu milioni nane, tukaungana. Sasa mimi nauliza nyinyi, yaani sasa mnaniambia, nyinyi watu wa Kidongo, ati sisi, watu milioni nane, tumekosa mtu ya kuongoza sisi. Yaani ati tumeishiwa na akili. Mpaka tunaenda kuletewa mtu ya kitendawili atuongoze. Ati atuongoze. Sio ni madharau bwana. Sio ni madharau makubwa sana. Yaani sasa niwaulize. Yaani sisi watu tumejipanga. Tumeunda serikali mara mbili. Tumefanya maendeleo hii yote. Ati kuna mtu anatuambia ati all of a sudden tumekuwa wajinga. Ati kati yetu watu milioni nane tumekosa mtu ya kutuongoza. Ati tuende tuletewe mtu ya kitendawili. Mtu ya kung'oa reli. Mtu ya kutupa mawe. Mtu ya kuvunja chama. Ati atuongoze sisi? Hapana. Hawa kina kina hitu wawache kutuchezea. Ufala ama ni yetu.